mimi badala uniumize, badala mpange kuniua, badala mlipo jula stem, hata iko vijana walilipwa. Wakumba wakuja watafute mali nakawa wanipige risazi. Wengine walilipo wanipige wanidunga hata visu. Kama jana ilikuwa imepangwa ya kwamba Gaucho apigwe akikuja rally. Ni Mungu tu mimi pia sikutembea nini hivyo. Unaona? Okay. Vile mnajua ni Gaucho ghetto president, lakini leo nataka kuongea kama mwanachama wa ODM. Iko kitu ambayo imekuanga ikifanyika. Nataka nijulishe wafuasi wa Raila Odinga, wafuasi wa ODM na wa vijana ambao wameniamini na wanapati ambao wameniamini. Iko kitu imekuanga ikifanyika kutoka last year, lakini nimekuanga nikinyamaza tu. Zinafanyika, nimekuanga nikinyamaza, naona ikizidi. Kitu ya kwanza nataka kusema, nataka kushukuru supporters wa jumii. Sina supporters wangu, supporters yenye niko nayo ni wa Raila Odinga. Jina ambao niko nayo ni Raila Odinga, nimefanya nikakuwa na hiyo jina, na familia yake ina maisha Odinga family, Rosemary, mama Ida, ndio wamefanya nikuwe na hiyo jina. But iko kitu ambayo inafanyika ambayo mimi najiuliza kama mimi ndio hizi vitu zinanifanyikia, na wale vijana ambao hawajafika kwa kiwango yangu na hawajafika hata nusu yangu watafanywa nini? Ile kitu nimefanya niwaambie leo, ama nikuje niite wanahabari leo, ni yale shughuli, ile kitu ambayo ilifanyika juzi Kamkunji, ya kwamba vijana ambayo wengine walinunuliwa ili wanipigie kelele na ilionekane eti ya kwamba bunge la wananchi iko na mavutano, ambayo hakuna mavutano ambayo iko. Hiyo mavutano ambayo iko inawekwa na wanasiasa ambao wanajifanya ni werefu, ili onekane ya kwamba Gaucho anarudi chini. Hii story ilianza Kisumu. Wakati ilikuwa Kisumu kwa makumbusho ya Ugingo Dinga, iko vijana ambao wanatoka Nairobi, na hao wanasiasa walienda wakaspread gospel ya kwamba nimepewa 400,000 ya vijana wa party, ama vijana wa Raila Odinga, ama vijana wa huko Kisumu. Sasa hiyo wanasema nimepewa pesa ili hao vijana wanivuruge. Ambao nashukuru vijana wa Kisumu ya kwamba walibehave. Yes, ilikuwa na hiyo kuvutana, but walibehave. Wengine walisema hii kitu iwezekani. Hao walichora na wakawacha kama wanajua Gaucho nitapigwa. Lakini nashukuru vijana wa Kisumu ambao walisema hapana, wadhani wafikiri kama Gaucho aliweza pewa 400. Jo, vijana waliniambia. Kuchunguza nikapata ni iko wanasiasa ambao sitawataja. Iko few MPs, senators na few MPs na senators wengine wa Nairobi hapa, wengine ni huko Shago, ambao walipanga hiyo kitu. Na mimi sasa hiyo mtu anasema nilipewa pesa ya party, ama napeonga pesa ya party, ama zingine na party wameniweka kwa payroll, nashindwa ni wapi, na nashindwa napewa pesa ya vijana kama nani? Kwa sababu mimi si hata delegate ya ODM, mimi si hata youth leader ya ODM, either kwa ward, either kwa county, either kwa national, sina posto yote katika chama yetu ya ODM. Mimi nilijibrand na jina ya ghetto president, na nashukuru wafuasi wa Raila Odinga na Raila Odinga kuniinua nifike maliniko. So hao watu wamejaribu njia yote ya kunipeleka chini. Wanachora hata vile naweza pigwa, wanachora vile naweza pewa siku hii, vile naweza nyimwa microphone, ambayo mimi sina shida na kunyimwa microphone, lakini mali inafika ya kwamba wananichorea ili nipigwe, niumizwe. Na wala nichorea ni watu tuko nayo kwa team ambao tunasaidiana ili tusukume jina la Raila Odinga na tuinue chama yetu ya ODM kwa grassroots na kufikia vijana ambao wako na umri 17 kuenda juu. Unaona? Hawataki, wanataka sisi wewe tukue tu supporters ambao tunao support tu, tunaangua gari yao. Ndio tunafanya nini? Na mimi nataka kusema ya kwamba Raila Odinga na Odinga family si wabaya. Iko watu ambao wako kwa chama ya ODM ambao wanaangalia tu interest yao peke yake. Hawaangalii interest ya youth ambao wanapigania party. In fact wakiona ya kwamba uko close na Raila Odinga, wanakusukuma, una wanakitoka kwa hii, wanaenda kwa hii. Naweza kumbuka last time ya kwamba ilikuwa nasemekana nimeenda UDA. Wao kumbe mimi nilikuwa nashindwa ni watu gani walikuwa naweka historia, wanachukua picha ya Omanga, ya Mudavadi, ya Kitambu. Unaona? Kumbe ni hao watu wetu ambao wame MPs wengine wa Nairobi hapa,
wa nyumbani ndio walikuwa naweka hiyo kitu wanalipa media itrendishe ya kwamba Gaucho amelipwa na watu wa UDA waende. Unaona? Mimi nauliza Gaucho sio MP, Gaucho sio MCA, Gaucho sio senator, Gaucho sio women rep, Gaucho ana post yote. Gaucho anatoka kwa sababu ya Raila Odinga. Ndio maana na risk. Ukiangalia hao watu wote ambao wananichorea, mara Gaucho zishike microphone, mara Gaucho apotee. Hawana cases vile mimi niko na cases. Mimi niko na cases zaidi ya 4, karibu zaidi ya 5, ambayo mbili Kiambu, mbili hapa ni tatu iko hapa Kimlimani. Hao wengine ambao wakifika sasa wanajifanya wangwana sana, hawana kesi yoyote. Mimi nasema hii story nimeripoti kwa sababu nimeona mali ya watu wanalekeza hii kitu, wanataka vile naweza uliwa ama vile naweza umizwa. Isemekana Gaucho alikula pesa, Gaucho vijana wa mtaki, Gaucho sasa nini, Gaucho amefanya nini? Unaona? So nimesema ni report, watu wakikosa kuniona kwa function mingi wasiseme Gaucho amenulama nini. Mimi nimekuwa nimefia maisha yangu kwa sababu wale wananiandama si watu wa UDA. Wale wanataka kuniumiza si watu wa UDA, si watu wanatoka kwa government. Badala sisi tupigane na watu wa government ama watu wa serikali, tunapigana sisi wenyewe kwenye. Na wale wanapigana na mimi ni watu wako na post, watu wameshachaguliwa wako na salary. Mimi naishi kwa nini? Mara wanasema wanaenda wanaweka kitu kingine ya kwamba watu wa bunge waseme mimi nakula pesa yao. Waende waulize wao watu wa bunge ambao wanapewa propaganda na fitina, waende waulize hao watu wameniwekea location ya pesa ngapi, wameniwekea traveling allowance ya pesa ngapi, wameniwekea pesa ngapi ya kulala kwa hoteli, wa pesa ngapi ya kulipa fare. Waulize, wakipata hiyo pesa wasinipe, wachukue hiyo pesa wapee members wa bunge. Wakipata iko pesa ambayo mimi napewa ama inatoka kwa chama ama iko mtu mali ameniandikia pesa, hiyo pesa wachukue wagawe, kwa sababu bunge si bunge ni Jakaranda, si bunge ni si bunge ni Jivanji, si bunge ni bunge kubwa na iko Kenya mzima. Na mimi nataka kusema ya kwamba mimi nataka kuambia public ya kwamba wanabunge hawana mavutano. Wanabunge ni wanasiasa wengine ambao wanataka waisemekane ya kwamba iko wrangles ya power, nani si mkubwa, nani mkubwa katika bunge, ndio wanafund hizo vitu. Na mimi nataka niwaambie hizo ni vitu ambayo mimi Gaucho, mimi si fala, mimi ni mtu mjanja. Na mimi nasema ya kwamba wanabunge ni watu genuine, ni watu loyal, ni watu wako loyal kwa Raila Odinga. Na mimi nashukuru yao kazi ambayo wanafanya. Ni vile hao wamewekwa kwa vita ambayo wajui, hawajui. Hao watu wanapewa 2000, 1000, ionekane ya kwamba bunge iko na vita. Na mimi nataka niambie wanabunge wale wanatumika au nini, mnatumika. Hao watu wana haja na nyinyi. Hao wabunge wa mtu anaja na nyinyi Raila Odinga na Odinga family. Kwa sababu sisi wanabunge tumefight vita kubwa, lakini hao wabunge wataki, wanataka waonekane ili usidream kukua MP, usidream kukua MCA, usidream ya kwamba bunge pia inafaa itoe viongozi. Wanataka watu waone kama sisi ni watu wa kuwa support, watutumie 1000, watumie 2000 ili Gaucho apigane sijui na nani, sijui nani apigane na nani, nani mkubwa nani si mkubwa nini. Nataka kusema ukiangalia sasa hiyo hata watu wanafollow bunge. Bunge imeanza kukua, imeanza kukosa value kwa sababu wao watu wameweka vita za ziko. Watu wanaona bunge ni kama kitu ya entertainment. That's why screen attend, nikienda bunge na attend bunge ya AA Cabanas, ama naenda Kitengela, ama naenda huko Kajiado, ama naenda huko Nakuru, ama naenda ingine side za Ruisambu, kwa sababu hizi bunge zingine isha wameshaingia ndani kuweka confusion. Leo uchaguzi wanaweka kila siku mavutano kwa bunge, mavutano kwa bunge, watu wanapigana, watu wanakimbizana, nani leo kula pesa, nani kukula pesa, na pesa yenyewe hakuna. So mimi nataka kusema ya kwamba mimi iko frustration ambayo imekuanga. Na mimi nasema wale watu wanapanga, na hata baba nilishaambia hii story, iko wale wanapanga kuniumiza. Si watu kutoka government, ni watu ambao tuko nao chama ya ODM wenyewe. Wale wamepanga moja, wengine wamepanga ya kwamba microphone Gaucho zipewe microphone. Unaona? Gaucho zipewe microphone, ananiniwa. Mimi naambia watu, mimi badala uniumize, badala mpange kuniua, badala mlipo jula time, hati kuvijana walilipwa. Wakumba wakuja wanitafute mali na kawa wanipige risazi. Wengine walilipo wanipige, wanidunga hata visu. Kama jana ilikuwa imepangwa ya kwamba Gaucho apigwe, akikuja rally. Ni Mungu tu, mimi pia sikutembea nini hivyo. Unaona? Division ikakuwa kwa katikati ya vijana. Unaona? Mimi nasema badala mniumize kwa sababu ya microphone, ama kwa sababu kukua close na Raila Odinga. Mimi nimesema, kaeni na hiyo microphone. Hata mkipenda mkisaweka sanitizer kwa hiyo microphone, mulale nayo kwa nyumba.
ulale nayo kwa ni kwa duvet, ukiamuka amuka nayo, ukienda nayo nini, unaona? Badala mpange kuniumiza kama ni podium, mimi nitakuwa nakuja ama nitakosa kukuja, unaona? Bora mimi nafanya kazi ya Rudinga hata kando ya barabara, bora mimi nafanya kazi ya Rudinga mali popote niko. Si kila pastor ako na kanisa, si kila pastor anahubiri kwa kanisa, iko wala anahubiria watu kwa, hata ukipata watu tano ama watu wawili, bora gospel ya Rudinga vijana wamesikiza na watu wamesikiza. Badala tuumizane, muniumize wewe uko na salary. Na mimi nasema hata wao bunge wanachora. Nyinyi mnanichorea kwa sababu mimi Gaucho si MCA, si MP, si senator, lakini mimi najua kuwezo, mimi naamini ya kwamba mimi Gaucho ningekuwa elected, mimi mtu azanipiga ni mtu mmoja peke yake, ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga peke yake ndiye anazafanya nipigwe. Hao watu wengine mimi nawaambia ya kwamba kama ningekuwa elected, hata president wa inchi hizi nipiga afadhali pia gasama inchi ikuwe na Kenya B na Kenya C. Lakini hao watu wengine mnaweza ni frustrate, mnaweza lipa vijana wakuja wanipige waniumize kwa sababu sina uwezo kwa sahi. Mnaweza nifanyia kitu yote kwa sababu sina uwezo. Mnaweza tumana vijana wanidunge kisu ama wanifanyia kitu kwa sababu sina uwezo. But mimi kazi ambayo nimefanyia Rudinga, kazi ambayo nimefanyia Rudinga na Rudinga family na kuweka nini na kurisk na kufanya nini, wananchi na Rudinga najua na wafuasi wake wanajua na iko kwa historia na itabaki kwa historia. So kunifrustrate leo, mimi sina shida. Mimi nimeshacheza role yangu, nimecheza na bado nitaendelea kucheza, lakini badala muniumize kwa sababu ya microphone, badala muniumize kwa sababu Rudinga sasa zingine tuko close na yeye, mimi nasema aina haja microphone sitakuja. Peni wale vijana ambao mnaona ni wa maana, ni wazuri, mwape. Unajua kila si kila team ikisatoka kwa league, ikiingia kwa league, si wote wanapandanga na team, iko wale wana nini. Lakini mimi nataka niwaambie, hakuna watu walikuwa strong Nairobi kuliko kina Ndolo, hakuna watu walikuwa strong kuliko Mugabe Were, hakuna watu walikuwa strong kuliko Fred Gumo, hakuna watu walikuwa strong kuliko Otino Kajwang, hakuna watu walikuwa strong kuliko kina Lisa Betongoro, hakuna watu walikuwa strong kuliko Naslin Omar, hakuna watu walikuwa strong kuliko wakina Mwenje, well, the late Mwenje na kina nani, na leo hii wakina Norman Nyaga, ule alikuwa MP wa Kamkunji, lakini leo wako generation nyingine iko. Hasa leo pia nyinyi pia mko na nafasi, mko na microphone, mnapanga wale wanafaa waongee na wale wafai kuongea, lakini mjue ya kwamba hata wakina Saituti walikuwa na walienda, unaona? Moi alikuwa na akaenda, Kibaki alikuwa na akaenda, Uhuru alikuwa president leo akaenda, unaona? So nyinyi pia mjue ya kwamba leo mnaweza ni frustrate kwa sababu mko na pesa, kwa sababu mnataka ya kwamba mjue nani ananifan. Eti mimi nikitravel natoka hapa naenda mpaka Mombasa, mjui pesa nimetoa wapi? Eti mnataka kujue tio, mnakuja kuweka tio vijana tigaucha napewa pesa ya kukula. Nani huyo? Mtoe nani huyo amewekea mimi pesa ya kutravel na kufanya nini hata mali nalala? Unaona? Naenda kwa sababu ya Rudinga. Mimi hakuna mtu sasa party hapo ni join kama si Rudinga. Mimi nafanya hizo vitu zote kwa sababu ya Rudinga. Na watu iko wale rafiki ambao wameniamini kwa sababu ya jina la Rudinga. That's why mtu anaweza kusema Gaucho mimi nimekusimamia mali nenda kulala. Lakini kama iko na naambia vijana Kenya mzima, kama iko mtu yote ambaye ameniandikia pesa ama niko kwa allowance ya pesa yoyote, atoe hiyo pesa kuliko hao wabunge wamekaa wananiset na vijana, wananiset na nani, wanachora vile naweza umizwa. Unaona? Mimi nasema badala mniumize, badala mtumene niuliwe ama niumizwe, haina haja. Microphone sitashika, unaona? Kama badala niumizwe, sitakuwa zita nini. Kama mtaki niongee na baba kwa podium, nitakuwa naongea na yeye mali nitampata kwa hoteli, una. Lakini ile ya muhimu ni sisi wote na vijana tu support Raila Amolo Odinga na tu support chama ya ODM na tu register kama wanaparty. Na kama hiyo ndio mnaona ya kwamba nitaongea kwa podium, ndio shida. Mimi sina shida, lakini mimi nauliza, kama mimi ndio mnanichorea na wale vijana wa kuchina ambao wanataka kukua MCA, wale vijana wa kuchina ambao wanafikiria kukua women rep, wale vijana wa kuchina ambao wanafikiria kukua senate, watafanyiwa nini? Unaona? Na mimi nasema mumefrustrate vijana wengi, mumeumiza vijana wengi, na mtaki kijana yote akuje. Mnatuona kama sisi watu wote tunafaa tukue tu watu wa kuslapia. Unaona? Iko time ya kuslap, na iko time pia watu wengine pia waslapie watu wengine. Lakini mimi nasema na naambia vijana wenzangu Kenya mzima ya kwamba mali nimefika ni uwezo ya Mwenyezi Mungu. Mali naenda ni uwezo ya Mwenyezi Mungu. Mtu ameniinua through Mwenyezi Mungu ni mtu anaitwa Raila Odinga na Odinga family na Mama Ida. Hao ndio wamefanya nifike, na supporters wa Raila Odinga ambao wameniamini. Hao ndio wamefanya nifike mali nimefika. Naambia wabunge wa Nairobi ambao wanapanga hizo vitu
kwa sababu ni wabunge kama waine wale wanapanga hiyo kitu. Wabunge usagu huko ni kama wawili watatu, unaona, wale wanapanga hiyo kitu, unaona. Na wengine ambao wako na post ya chama ambayo kasi yao ni kuni eti nikienda kuongea wamefura ni kama mtu amefura ni kama anataka kupigwa na mtu. Mimi nasema mimi sina shida na nyinyi, lakini nyinyi pia leo mko na hiyo post, kesa mtakuwa na hiyo post, unaona. Leo mko na hiyo uwezo, kesa utakuwa na hiyo uwezo, unaona. Na tujui hii life. Nataka niwape example na Raludinga. Raludinga wakina Kalonzo waliingia kwa politics 1983. Raludinga alikuja kukua first parliament aliingia 1992, unaona. So kuingia mapema imaanishi wewe ni mwerevu. Kuingia mapema tunachora leo imaanishi wewe ni mbaya. Kufrustrate watu hiyo ni kuonekana wewe ni smart. Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga. Mimi nasema badala mniumiza na naambia supporters wa Raila Odinga, mkiona saa zingine si attend, siendi kwa podium wala sishiki microphone, hakuna haja niumizwe kwa sababu mimi sahi sina security bado. Unaona, sina nini yote mbaya unasema ya kwamba nikiumizwa nitafanya nini nini nini. Unaona, badala watu waniumize mimi naomba nyinyi, badala mniumize kwa sababu ya microphone, podium, mimi nimewaachia nyinyi. Mimi nitakuwa napiga tu makofi kama watu wengine, lakini mimi nasema peni kama mimi Gaucho ndio mbaya, peni vijana wengine nafasi ili wasukume agenda ya vijana, peni vijana wengine nafasi ili wasupport wasukume agenda ya vijana, ili vijana wasupport Raila Odinga. Hiyo ndio agenda yetu. Kama mimi ndio mbaya, peni hata vijana wengine wa bunge nafasi. Kama mimi ndio mbaya, peni vijana wengine ambao wameanzisha lobby groups nafasi. Lakini msisikue ya kwamba mnawapea nafasi ili kunifrustrate, then baadaye zile Gaucho mtakaa tena mtakuwa mnampea hao vijana nafasi. Mimi naomba watu wa wale wana support bunge kutoka nje mpaka wapi, supporters wa Odinga kutoka diaspora na wapi, bunge haina mavutano, bunge watu wapigani, bunge ni watu tu fulani ambao wataki bunge endelee isikue strong, ikue kitu watu wanaona kama ni kitu ya drama, kitu ya comedy, kitu ya content creator, kitu ya joke na kitu ya nini. Jua bunge wengine walikuwa wanaona hiyo kitu, jina ya bunge imeanza kukua threat kwao, so wamekuja kuweka, wakiona kijana anakuwa strong anatolewa, uchaguzi inafanywa, wakiona nini anatolewa ana nini. Ni vile mimi juu through support yenu na support ya Odinga ndio maana wameshindwa ku make sure wamenimaliza. Lakini mimi nasema hakuna haja, na hata sasa hivi mkiangalia siongei sana kuhusu UDA kwa sababu unapata na example, nataka kupigana na ule kiongozi fulani wa UDA, lakini sasa zile nampiga hapa kwa bench wale wananichorea ni watu tuko nayo kwa team, unaona. Na mimi nasema sisi kishinda eti naambia Raila Odinga is a president of ni president ya Kenya, sisi shinda nikimpea uda ndogo ndogo hizo, unaona. So mimi nasema wanajua nikikuwa silent watasema nimenunuliwa, nikiongea wana nini, unaona. So mimi nasema mimi kama mtaki nikuje hata podium sitakuwa nakuja, unaona, lakini microphone nimesema msinipe peni, lakini mimi naomba mpee vijana ambao mnajua ya kwamba inaweza sukuma agenda ya ODM na agenda ya Odinga na agenda ya kuleta revolution Kenya. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye amepea nyinyi uongozi, siku moja hata mimi pia atanionekania, na asiponionekania ataonekania kijana mwingine ambaye ana agenda kama yangu. Mimi nasema hakuna haja nipigane na nyinyi, hakuna haja mtu afure. Hakuna haja mtu afure mpaka nataka kulia kwa sababu Gaucho yuko kwa podium. Hakuna haja mtu afile uchungu, anichoreti niumizwe. Alafu sasa kitu fani wakisachora wanajifanya ni kama wajui kitu naelea. Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu, please to support Raila Odinga na tusimsupport. Kumbe hii ndio vitu zinafanyika. Mimi Gaucho tu kukaa close na Raila napigwa. Walisukuma Junete, oh Junete wakawekea Junete pia mambo mingi. Sasa hivi sasa mimi ambayo mimi sina pesa, hakuna pesa ya agent nimekula, hakuna pesa ya returning officer nimekula, hakuna pesa ya chabukati nimekula. Sasa mimi nakimbiziwa nini? Wanakuja kwake tio, Gaucho anakula pesa ya wanabunge, Gaucho anakula pesa ya vijana, Gaucho endeni kwa structure ya ODM, endeni kwa structure ya Jof, muangalie Gaucho amewekwa kwa allowance gani ya vijana kutembea na pesa ya vijana Kenya mzima. Na mimi nashukuru vijana wa Kisumu, vijana wa Nairobi na wanageto kutoka kila mahali wamejaribu kuwatumia ili Gaucho aonekane mbaya, lakini Mwenyezi Mungu usimamanga na mimi. Na mimi nashukuru supporters wa Raila Odinga kutoka nje diaspora mpaka hapa Kenya kwa kusimama na mimi na maombi yenu. Mimi nasema na naomba nyinyi maombi yenu muendelee kuniombea. Mkiona Gaucho amekuwa silent si kwa sababu napenda, ni kwa sababu
tuko training, tuko kwa zoezi na kanyago kwa zoezi. Nimekaa kwa benji ya zoezi na bado na foto kwa kanyago kwa zoezi. Nikienda kwa terraces na foto kwa terraces. Sasa mimi naomba, si nimewachia nyinyi viwanja, nyinyi mcheze, nyinyi mkue mabolboy na mkue nini. Na tafadhali, hakuna haja mchukue roho yangu, hakuna haja mtume watu waniumize kwa kitu hiko. Hata wale vijana natumwa waniumize, mtaniumiza kwa kitu ambayo nyinyi amujui. Najua mko na uwezo, mnaweza lipa vijana wanifanyie kitu yote, lakini Mwenyezi Mungu atasimama na mimi. Mimi sasa hivi nikiumizwa, sitaumizwa na watu wa nje, nitaumizwa na watu ambao wako na viti kutoka kwa chama yetu ya ODM. Ndio wanapanga sasa hivi kila mahali, wanapanga vile wanaweza niumiza. Lakini uzuri nilikuwa nishaambia baba Jacob Raila Odinga hii story, nilikuwa nishamwambia wale wanapanga. Hata ile kitu ilifanyika Kamkunji ilikuwa jana nipigwe. Ni uzuri ni ya kwamba mimi pia nilikuwa na vijana wengine, unaona, nikakuja nikapata information yote. So mimi nasema mimi nitakuwa na support Ludinga. Kama hiyo ndio shida, then mtaniua nikisupport Ludinga. Na mimi nasema kwa wale wanaona ya kwamba sijui wanataka kukua viti gani Nairobi, wanataka kukua kingpin ya nchi gani ama nini nini, kama mkiniua mtakuwa mtapata hizo viti raisi, then mniua muipate raisi. Lakini mimi nasema nitasimama na Ludinga, na nitasimama na chama ya ODM, na nitasimama na wanageto Kenya mzima. Kama mimi damu yangu ndio itafanya Kenya ipate revolution, ama vijana wasiumizwe, MPs wakichaguliwa watavutie vijana kazi ya kufanya, magovernors wakichaguliwa pe vijana kazi ya kufanya, si vijana kutumika tu kwa gari zao, unaona. Kama damu yangu ama kifo yangu ama kukua kiwete kwangu nitafanya msaidie vijana, mimi niko ready kubeba hiyo msalaba. Lakini mimi niliambia baba ya kwamba maisha yangu wa kikatari, na wale wananifuata, wale wanataka kuniumiza, ni watu tuko nayo kwa chama, unaona. Na nikisema uongo fanyeni uchunguzi yenu, unaona. Mimi nikiumizwa sitaumizwa na watu wa UDA, nitaumizwa na watu tuko nayo kwa chama ambao wanapanga usiku na mchana, unaona. Nikifika na nikisema uongo, angalieni nikienda hizi mamkutano, nimeenda mpaka Mombasa, wapi wapi. Mtu ikifika wakati Gaucho anataka kuita mpaka baba analeta shida, anauliza kwa nini mpee huku kijana microphone. Watu wamefura wanajifanya ni kama wajanioni ama wanioni, unaona. Lakini mimi nasema leo mko na post, lakini kesho amuta kuja kukua na post. Mwenyezi Mungu ndiye anapeana na ninanyanganyana. Mimi nitasupport Ludinga mali popote, nitakuwa nitasupport Ludinga. Sitawaacha Ludinga, unaona. Nitawaachia nyinyi podium, nitawaachia nyinyi microphone, nitawaachia nini, lakini kuongea na yuta juu ya Ludinga, vitu vya Ludinga safanya Kenya hii nitafanya, unaona. Lakini mimi nime sacrifice na tuturure jina ya Ludinga, imefanya jina yangu imekuwa kubwa. Siwezi muacha, kwa sababu kama si Ludinga mimi singekuwa mtu, kama si Ludinga family mimi singekuwa mtu. So mimi sitawaacha Ludinga, but nitawaachia nyinyi wakubwa wa microphone, wakubwa wa podium, wakubwa wa kupanga vile watu wanaongea, wakubwa ya kupanga kuumiza mtu. Badala mpange vile mtaempa vijana, unapanga vile kijana fulani anafaa rudi chini. But kwa hii time, with the time, watu siku moja, watu watakujana kupatana siku moja mbele. Lakini kwa sasa hii tuko kwa nyumba ya Raila Odinga na tuko kwa nyumba ya baba yetu. Mimi naambia vijana Raila Odinga si mbaya. Na nataka kuambia vijana Raila Odinga si mbaya. Lakini iko watu ambao wataji vijana, wataki vijana. Unapata vijana wengi wana sacrifice na register watu. Example mtu kama Roko. Yule kijana anatoka huko Kasipul, anaitwa Roko. Unaona? Huyu kijana ana register watu na pesa yake. Ana register vijana kwa ninia na kwa party ya ODM na pesa yake. Ana influence vijana wa register kwa ODM. Unapata mtu kama huyu anawekewa ya kwamba anakuwa funded na Royal Molo, anakuwa funded na Sudi, anakuwa funded na UDA, anakuwa funded na hao watu ambao wako na pesa, baba amewapea, wamewasaidia, wamepata ticket ya ODM, badala wafanye hiyo shughuli, hawafanyi na wataki pia vijana wengine wafanye. Unaona? Ju target yetu sasa hii kama wanachama wa ODM na supporters wa Ludinga, inafaa tu target watu wametoka, watu wako na 19 years kuenda mpaka 30 something. Hiyo ndio agenda yetu, tuuze Raila Odinga kwa hao vijana. Lakini kama mtake eti kijana mmoja amekuja ako na pesa, ni mtu wa UDA. Ni kama wale wanasema eti mtoka kwa na pesa ni mtu wa shetani, eti mtu wa Mungu hawezi kuwa na pesa. Unaona? Hiyo ndio vitu mmeweka nao vijana. Na mimi naambia vijana wakina Roko, wakina nani wale wanasimama, please muregister watu wakue wanachama. Hii mambo ingine mimi wanaza ni threaten, lakini hao vijana wengine muregister watu, na muregister watu, wananchi ndio wataamua nani wanachagua. Mtu ataamua ni Raila Odinga na wananchi. Mimi nasema na nashukuru Raila Odinga na familia yake, kwa sababu nyinyi kama sio nyinyi mimi singejulikana. Watu wamenipenda kwa sababu ya jina Raila Odinga, watu wamenijua kwa sababu ya jina Raila Odinga, na hiyo ndio threat ya hao watu. Na mimi nasema mmefrustrate vijana, na mimi naambia vijana wa Kenya, musiogope, afadhali ukufe ukijaribu
ukufe ukitafuta, uumizwe ukitafuta, kuliko ukufe ukikuwa na uoga. Mimi nimekubali kusacrifice, munifanyie yale yote ambayo utafanya, lakini mimi nita make sure ya kwamba nitafanyia Raila Odinga kazi, na nita make sure ya kwamba kitu Raila Odinga ameniambia nitafanya. Lakini nyinyi munipangie na munipange, lakini mimi nimewaomba ya kwamba hakuna haja muniumize, hakuna haja muniue, na nimewaachia nyinyi microphone, nimewaambia mtafute wale vijana wenyu ambao mnaona ni best kuniliko, muwape kaliko muniumize, muniue. Unaona, ya hakuna haja. Tulikuwa nacheza pamoja wakati wa maandamano, tumecheza pamoja. Kwa nini leo hii ya kwamba Gaucho alitangaza nataka kuwa MP ama nataka kiti ya Senate inaleta shida? Eti mnanichukia kwa sababu Raila Odinga ananipenda. Kwa nini? Sasa kama mimi ndio mnanifanya hivyo, na wale vijana huko chini mtawafanya nini? Mimi naambia vijana, please muregister kama wanachama wa ODM. Fuatini opposite Kenya hii ni Raila Odinga. Au watu wengine wote ni sinema na kipindi. Hata wapate kiti gani hata wasaidia. Mtu akipata kiti Kenya anasaidia Kenya. Ni mtu anaitwa Raila Odinga. Huyo ndio baba, na ni baba ambaye roho safi na anasikiza mtu yote. Mimi naambia kijana yote kutoka tribe yote to support Raila Odinga. But mimi nawaambia nyinyi, mnaweza ni frustrate kwa sababu mimi sina leo. Mnaweza nipangie kitu chote kwa sababu mimi sina. Lakini huo Mwenyezi Mungu amewapea, mimi pia siku moja atanipea. Na asiponipea, saa zingine atapea kijana yangu mwingine. Na mkiniua leo, kama damu yangu itafanya mumsucceed, mimi nitawaombea Mwenyezi Mungu. Lakini nitakufa kama na support Raila Odinga, na sitawaacha Raila Odinga, na mtu niusia uoga kwa sababu na juu ya Raila Odinga. Mimi nitakaa kwa sababu Raila Odinga hajanifukuza, Raila Odinga hajanifanyia madharao, Raila Odinga ananipenda, na Raila Odinga malipote tumepatana anatakanga lazima niongee. Lakini juu iko malaika ambao wanaona wako clean, wako wasafi, wanafaa wasikizwe. Mimi nimewaachia microphone, sasa hakuna haja muumize mwili yangu ama hakuna haja munipange. Lakini naambia vijana Kenya mzima, mimi hakuna pesa yoyote, hakuna location ya pesa yoyote. Wanabunge Kenya mzima kuna madipopote, mimi napeonga pesa ya kwamba peleka bunge pesa hii ama peleka pesa hii. Hiyo ni propaganda, ni ufitina na divide and rule ambayo hao watu wanataka kuleta kwa bunge, na wameweka bunge sasa hii imekuwa kitu ya vita, watu kuvutana. Mimi kama president nashukuru wanabunge kwa kusoma na baba, nashukuru na bunge wote, na nawapenda, nitazidi kuwapenda kwa sababu mimi pia nataka mkuje, mwanze kujiinua na mwanze kupiga hesabu ya kupata viti. Si eti kila siku nyinyi mnasikiza watu, nyinyi pia mnafaa mkuje, mwanze kutafuta viongozi. Na naambia bwana bunge, kueni serious na muacheni comedy na drama na vita zenye haina mguu na kichwa. Mimi sina time ya vita kwa sababu napigana na mtu anakula mara moja kwa siku, napigana na mtu ambaye analala, na mtu anakuweka nani vita amekaa Lavington, amekaa huko sadza ya Runda, mtu anaishi vizuri, anakula pesa parliament, na ameweka na vita iko na fitina iko. Enough is enough, tuungane kama wanageto, hakuna haja tuatiane kwa kitu hiko. But mimi nataka niwaambie vijana Kenya mzima, Raila ni mtu mzuri, na Raila ana haja ya kuokoa vijana Kenya hii. Nawapenda, napenda chama yangu ya ODM, napenda wanabunge, napenda wanageto, na napenda kujituma ambao mnajituma. Ni vile mnapigana vita mbue mjui, siku mtakuja kujua, saa zingine itakuwa late. But nawaambia nyinyi kama president wa ghetto ya kwamba musikubali kutumika, muumizane wenyewe kwa wenyewe. Nawapenda, na nawapenda wote, tusenene kudrive hii story ya baba Raila Amolo Odinga kukomboa inchi hii, ili hii inchi ikue inchi ambayo mtu anavunia kukua mwana Kenya, si mtu anavumilia kukua mwana Kenya. Na ile chama inaweza tuokoa ni chama inaitwa ODM, ambayo party leader wake ni Raila Amolo Odinga. Asanteni, na Mungu awabariki, na Mungu azidi kukua na nyinyi. Asanteni sana.